Habari ndugu mteja, karibu ujipatie bidhaa ya Dufamo kwa ajili ya kusafisha na kuponyesha ngozi yako. Dufamo ni sabuni ya mimea ya kiasili, inayoondoa chunusi sugu kwenye ngozi yako, inaondoa mapele sugu kwenye ngozi yako, inaondoa ukurutu kwenye ngozi yako, inatumika kama aftershave, inaondoa fangazi wote waliopo katika ngozi yako. Karibu mteja jipatie sabuni ya Dufamo, ni imara na mlinzi wa ngozi yako. Pia Dufamo haikuishia hapo. Imetuletea sabuni ya unga kwa ajili ya kufulia na kutakatisha ngozi zetu. Inaondoa uchafu haraka sana katika nguo na kuifanya nguo ing'ae kuwa na muonekano mzuri. Dufamo imekuletea sabuni ya maji ya kuoshea vyombo. Inasafisha vyombo na kuondosha mafuta yote na kuacha chombo chako kikiwa kisafi kina muonekano mzuri na mng'aro mzuri. Pia tumewaletea sabuni ya kusafishia choo ambayo inaua wadudu, warukao na watambao chooni. Ina harufu nzuri na kuacha choo chako kikiwa kisafi kinachopendeza na kuwa na muonekano mzuri. Dufamo pia imekuletea shampoo kwa ajili ya kusafisha na kuoshea nywele zako pamoja na ngozi yako ya kichwa. Inaosha nywele zako vizuri, zinatakata uchafu wote unaondoka, na pia inang'arisha ngozi yako ya kichwa, inakukuzia nywele zako, inanyosha nywele zako na kuziacha katika muonekano mzuri. Dufamo pia imetuletea mafuta ya nazi ya asili kwa ajili ya kupaka katika ngozi zetu, kulainisha ngozi na kuifanya ngozi yetu iwe na muonekano mzuri. Dufamo pia mafuta ya nazi yanasaidia kusafisha, kuweka vizuri nywele zako, kuzipa uhai na kuziweka katika muonekano wa mng'aro mzuri. Dufamo pia imetuletea dawa ya madoa kwa ajili ya kung'arishia nguo nyeupe, kuondoa madoa sugu kwenye nguo nyeupe na kuifanya nguo iwe na mng'ao mzuri na muonekano usiokuwa na doa la aina yoyote. Dufamo pia imekuletea sabuni ya maji kwa ajili ya kufulia nguo zako, inaondosha uchafu haraka katika nguo na kuifanya nguo yako ionekane nzuri yenye mng'ao inayopendeza. Karibu sana jipatie sabuni za Dufamo, ni nzuri katika matumizi ya familia yako katika nyumba yako. Dufamo tunapatikana kwa mawasiliano 0713 079 260, 0682 079 260. Jipatie bidhaa bora kutoka Dufamo inayoweza kukidhi mahitaji ya familia yako. Karibu sana mteja, tunapatikana Tabata Tenge, tunauza jumla na rejareja. Kwa mawasiliano karibu sana.